Unajua nyinyi mnafanya kitu cha hatari sana eh? Nataka tujifiche kama wiki mbili hivi. Mdanganye mumeo unasafiri. Unatembea na mume wangu au unamtaka mume wangu? What? Vua mkanda, vua viatu. Lakini hakuna jinsi. Ni lazima tuje tuokoe maisha ya huyu mama. Kutokana na hali ya kiafya ya mamake, fanya liwezekanalo niondoke naye leo. Namjua kaka yako Kaila. Na ameongea kwa msisitizo sana kuhusu masuala ya wewe na wanaume. Wewe si unajifanya mjanja? Queen unajifanya mjanja. Sio. Mume wangu kanifumania. Na leo nifumania naye hataki kujua kama mimi ni mkewe. Yaani hapo mtumie hata message ili ajue yupo kwenye hatari. Ashtuke akimbie.